mashuhuri Yesu toka kwenye anwani maalum ya ufalme wake kuelekea moja Yesu mwisho. Katika anwani ya ujumbe ujulikanao kwamba Waamuzi na tafsiri yake kutoka kwenye lugha mambo ya Agano Kale na kuja katika ufunuo wa Roho Agano Jipya. Tunayo furaha kuu sana kutambulisha ujumbe huu. Ujumbe huu maalum na mashuhuri wa Yesu ujulikana kama Waamuzi na tafsiri yake kutoka katika lugha mambo ya Agano Kale na kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Choro huo kimahesabu ni Roho Bwana aitwaye Yesu Kristo anaachilia anwani yake maalum kuelekea moja Yesu mwisho kwa ajili ya kuandaa watakatifu wake kutoka kwenye kila lugha, jamaa, kabila na taifa, yaani kutoka kwenye mataifa yote ya dunia, ili anwani zote za mataifa ya ulimwengu yamtambue Yesu kwamba ndiye Mungu mkuu, yeye ndiye mashuhuri wa zama zote, yeye ndiye Bwana, yeye ndiye Bwana wa majeshi, yeye ndiye Mungu mkuu, na yeye ndiye mfalme wa zama zote. Katika zama zote za kao nchi, yeye alitangulia kwanza kuchora mahesabu ya ufalme wake katika michoro ya kinabii. Tunazungumza habari za mambo mashuhuri Yesu. Tunauza mambo Mungu mashuhuri kabisa. Watakatifu wa Bwana mnaelewa zote. Kwa tunazungumza habari za ujumbe wa mashuhuri, na leo tunaingia katika siri za 13 kuelezea jambo mashuhuri kabisa la Yesu kutoka kwenye anwani ya mambo ya Agano Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Na tuliona kabisa kwamba waamuzi wa taifa la Israeli walikuwa ni waamuzi 12. Na Mungu alitumia waamuzi 12 wa taifa la Israeli kutoka kwenye Agano Kale kuchora mahesabu ya wazo la kikuu kutoka ndani ya taifa moja kwenda katika mataifa yote ya dunia, ili mataifa yote ya ulimwengu kuelekea siku ya mwisho wapate kujua kwamba Yesu ndiye Mungu mwenye anwani 4. Moja, yeye ndiye Bwana wa Bwana, yeye ndiye Bwana wa majeshi, yeye ndiye Mungu wa miungu, na yeye ndiye mfalme wa wafalme, aliyekuwa Bwana wa Bwana wa taifa moja. Yeye ndiye alikuwa Bwana wa majeshi wa taifa moja, yeye ndiye alikuwa Mungu wa taifa moja, na yeye alikuwa mfalme wa taifa moja. Anatoka kutoka kuwa mfalme wa taifa moja ili awe na hali ya kuwa Bwana wa mataifa yote, au Bwana wa majeshi wa mataifa yote, au Mungu wa mataifa yote, na awe mfalme wa mataifa yote, baada ya injili yake kutoka ndani ya taifa moja kwenda katika mataifa yote ya dunia, ili watu wa mataifa au watakatifu kutoka kwenye kila engo mwanazoni kutoka ulimwengu wote huu katika zile pande 4, pande ya simba, damu, mwanadamu na tai, tupate wokovu kutoka kwenye wazo moja la katiba kuu ya Mungu isiyo na hitilafu, wazo kuu la Mungu lisiyobadilika, ambao Mungu alitumia mitume wake, alitumia manabii wa Kiebrania na mitume wa Kiebrania kuchora mahesabu ya ukombozi, ili watu wote tupate anwani maalum kuelekea moja siku ya mwisho. Niliwaambia Mungu alitumia waamuzi 12 wa taifa la Israeli. Na kwa nini aliwatumia waamuzi 12? Mungu wazo lake kutoka kwenye zama zao alilifunga katika namba 12. Na namba 12 ni namba ya kimaarifa, ni namba inayofunua mraba wa Mungu akiwa pamoja na watoto wake, ili watu wote duniani wasiongeze wala wasipunguze. Na mraba ukiongeza upande moja upate mraba, utapata umbile lingine. Mnaelewa? Na waamuzi ni kama ufuatao. Tuliona waamuzi wa kwanza wa taifa la Israeli alijulikana kama Othnieli, waamuzi wa pili alijulikana kama Eliudi, waamuzi wa tatu alijulikana kama Baraka, waamuzi wa 4 alijulikana kama Gideoni, waamuzi wa 5 alikuwa ni Tola, waamuzi wa 6 anaitwa Yairi, waamuzi wa 7 anaitwa Yefta au Yafta, waamuzi wa 8 anaitwa Ibzan, waamuzi wa 9 anaitwa Edron au Ednon, waamuzi wa 10 alijulikana kama Abdon, na waamuzi wa 11 alikuwa ni Samson, na waamuzi wa 12 alikuwa Samuel. Katika mchoro wa kinabii niliwaambia Agano la Kale lilikuwa na waamuzi 12 na Agano Jipya lina waamuzi 12. Kuleta mahesabu ya kinabii. Naomba sasa twende haraka tutakatifu wa Bwana tupate mahesabu haya kinabii. Hiyo ndio twende haraka. Twende tutakatifu wa Bwana twende haraka kwa sababu na dakika chache ili kuweza kumaliza siri zile ya 13 katika ufunuo wa Roho Bwana kuelekea moja siku mwisho kabla ya kuja kwake kwa ajili ya kuwa watakatifu. Niwaambie waamuzi wa taifa la Israeli walikuwa 12 wachora mraba wa kwanza, mlazoni, na waamuzi wa Agano Jipya walikuwa 12. Upate kile kitabu kidogo cha Ufunuo sura ya 10 mstari wa 2. Mlazoni. Niwaambie hapa katikati, hapa mnamwandika Eloi, yule Mungu wa Ibrania. Na yule Eloi ni Yesu, Mungu mashuhuri wa zama zote. Watakatifu wa Bwana wamenipata vizuri. Niwaambie mwamuzi wa kwanza wa taifa la Israeli anaitwa Othnieli. Mweke mkono wako wa kuume mraba, andika Othnieli. Mwamuzi wa pili wa taifa la Israeli anaitwa Eliudi. Unaweka chini ya mraba wako. Mlazoni. Mwamuzi wa 3 wa taifa la Israeli yeye anajulikana kama Baraka. Watakatifu wa Bwana wamenipata wewe. Na mwamuzi wa 4 wanamwandika nani? Gideon. Kwa hiyo kwa lugha nyingine wanasema mwamuzi Othnieli mweke mkono wako wa kuume mraba wako. Mwamuzi Eliudi mweke chini ya mraba wako. Mwamuzi Baraka mweke mkono wako wa kushoto mraba wako. Na mwamuzi
Mwamuzi Gideoni mwandike mweke pale chini ya mraba wako. Utaona wenye wai wanne wamzunguka Mungu mmoja. Mungu mashuhuri ambaye ni Eloyo Kebrania. Na huyo Eloyo Kebrania ndiye amefanyika kuwa Eloyo mataifa yote. Na huyo Eloyo mataifa yote ni Yesu. Funuo mambo Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote katika mfunuo. Watakalo Bwana amepata wewe. Sasa kuna upanga wale waamuzi wengine 8 katika maarifa. Na hao wanapangwa kwa lugha za kinabii. Balazore. Ndio wale niliwaambia mtu yeyote anafuatilia chumbe hizi, mahali kokote katika mataifa yote ya dunia, chumbe hizi na anwani zake zitoke kama zilivyo. Usiongeze wala usipunguze. Nenda kazihubiri kama zilivyo. Balazore. Ni maarifa ya mfalme mshauri Yesu. Ndio maana ni anwani ambayo watu wamekisoma kitabu cha Waamuzi lakini hawakielewi Balazore. Wanafikiri kama habari iliyopita. Mungu azungumze habari iliyopita. Wakati unahisi inapita kumbe inakuja. Ndio maana leo anaileta imekuja jukwani leo. Wakati wanaisoma wanahisi imepita na muda. Wakati wanaisoma kumbe ndio hii imekuja leo. Bwana anaachilia anwani maalum kwa moja siku ya mwisho. Ili upate anwani maalum ya ukombozi kabla kuja kwake Mungu mashuhuri, Mungu mfunuo mambo, Mungu wa zama zote, Mungu mashuhuri mno. Mungu wa mikono katika ufunuo. Mungu mashuhuri huyo. Tunazungumza habari za Mungu mashuhuri Yesu. Sasa naomba ndugu yangu Gaspar mtendo Bwana hebu nisomee wale wengine waamuzi wengine 8 wale ili tuwapange katika ufunuo mlazari wakae katika maarifa hii tuchore na hesabu kumalizia siri zile 13 katika ufunuo. Ndio tola unamweka kwenye neno la Othnieli mkono wako kume. Hapa unamwandika tola Yairi unamweka kwenye neno ya Othnieli Yairi. Unamaliza ngapi hao? 2. Mlazari ndio unakuja kwenye neno la baraka ila Eliudi chini ya mrabako Yefta au Yafta unamweka kwenye neno la Eliudi. Ibzan unamweka kwenye neno la Eliudi. Tumemaliza 2 katika wale 8. Ndio Ednon unamweka kwenye neno la baraka na Abnon unamweka kwenye neno la baraka. 2 tayari tumemaliza. Ndio ndugu yangu. Samson unamweka kwenye neno la Gideoni na Samuel unamweka kwenye neno la Gideoni. Kwa hiyo utagundua kwamba Tola na Yairi wanakaa kwenye Othnieli mkono wako kume, alafu Yefta na Ibzan wanakaa kwenye neno la Eliudi chini ya mraba wako. Utagundua kwamba Ednon au Edson na Amnon wanakaa kwenye neno la baraka mkono wako wa kushoto mraba wako, na Samson na Samuel wanakaa juu ya mraba wako kwenye neno la Gideoni. Utapata wenye wai 4. Wa kwanza ni Othnieli, wa pili ni Eliudi, wa tatu ni baraka na wa 4 ni Gideoni. Unaandika namba 4. Jumlisha namba 8 ya waamuzi hawa wanaotokea katika maarifa ufunuo. Tola Yairi ni 2, Yefta na Ibzan ni 2. Unampata Ednon au Edson na Abnon unapata 2. Samson na Samuel unapata ngapi? 2. 2 kila upande katika pande 4 unapata namba 8. 4 na 8 unapata ngapi? Namba ngapi? 12 katika ufunuo michoro kima hesabu ya kinabii. Tunazungumza habari za mambo mashuhuri Yesu mfunuo za mambo. Na tunakuja kwenye waamuzi wa Agano Jipya. Sasa waamuzi wa Agano Kale, Agano la Kale ilikuwa ni agano la maumbo. Mungu alitumia lugha ya maumbo kuchora mchoro wa wazo lake kutoka ndani ya taifa moja ili alete mchoro ule uende katika mataifa yote ya dunia. Ili watu wote wa mataifa wasiongeze chochote wala wasipunguze chochote katika michoro ya kinabii. Niliwaambia kuja kwenye Ufunuo sura 4 mstari wa 1 mpaka 8. Unakwenda kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 1 mstari wa 1 mpaka 26. Unaona Mungu mmoja aitwa Yesu. Yule Mungu alifanana na mwili wa mwanadamu. Lazima alipovaa umbo akaja Mungu mashuhuri Yesu anatokea amezungukwa na wenye wale. Kazungukwa na Othnieli, kazungukwa na Eliudi, kazungukwa na baraka na Gideoni katika maarifa. Unachora hapa mkono wako kume wa mraba huo pili. Wewe unaandika zama za simba. Chini ya mraba wako unaandika zama za ndama. Mkono wako kushoto unaandika mwanadamu. Na hapa chini ya mraba wako unaandika zama za tai. Utaona wenye wale 4 wamemzunguka Mungu mashuhuri mmoja. Simba unaandika hapa Paulo. Chini hapo unaandika endelea kwenye neno la simba mkono wako kume. Chini ya mraba wako unamwandika Martin na Kolumba kwenye neno la mwenye wai mfano ndama chini ya mraba wako. Mkono wako kushoto mraba wako unaandika Martin Luther na John Wesley kwenye neno la mwenye wai mfano mwanadamu. Na hapa tai unaandika Elia umeenda wanapoana na Elia umekano. Utagundua siri ni zile. Unamchukua simba ndama mwanadamu na tai unapata namba 4. Na huyu simba ni nani? Huyu ni Mathayo. Balazore. Ndama huyu ni nani? Ni Marko. Balazore. Mwanadamu ni nani? Ni Luka mtakatifu. Na tai ni nani? Yohana mtakatifu. Iliwaambia waandishi wanne waliandika vitabu, waliandika maisha matukufu na maisha matakatifu ambayo mashuhuri Yesu alipotokea duniani kuleta anwani ya ukombozi duniani. Watu wameelewa baba. Kwa hiyo chukua Mathayo, Marko, Luka na Yohana kwa namba 4. Chukua Paulo na Ireneo 2. Chukua
Simba 2, Martin Luther na Joel 2, Elia umene ulimo na Branham na leo 5 2 kila upande 2 mara 4 kwa ngapi? 8 na 4 jumlisha nao kwa ngapi? Namba 12 katika michoro. Ndio maana unakiona kitabu kidogo kimefunguliwa hiki hapa. Kiko mbele yako leo. Kinasoma katika Ufunuo. Kutoka kwenye Agano Kale kuja katika Ufunuo Roho. Ili mahesabu yote yakubaliane katika michoro. Ili mwamba wa shule Yesu anatoa anwani yake maalum leo. Na anakisoma kitabu kidogo. Sasa na Ufunuo sura 10, sura 2. Mwenye masikio na asikie kuelekea kwenye ufunuo mashuhuri kabisa wa Yesu. Sasa leo tunataka kuwaona waamuzi wa taifa la Israeli kwa njia ya kalenda. Watameleza kwa njia ya kalenda. Tuone waamuzi hao. Mungu alitengeneza kalenda kuchora waamuzi wa Agano Kale kuja kwenye waamuzi wa Agano Jipya ili ulipate katika maarifa. Watameleza naomba funguo nyingine. Tuone kalenda mwana wa shule Yesu. Mungu ufunuo mambo. Mungu mwenye uelewa hali ya juu. Mungu anayesheheni maarifa. Mungu anayejua kila kitu. Kabla kuwepo kwa vitu vyote, yeye alitangulia kuyajua yote. Tunazungumza habari za Mungu mashuhuri Yesu. Tunazungumza mambo. Na tunaye furaha kuu sana kumtambulisha Mungu mashuhuri Yesu. Kuwa ni Mungu wa mataifa yote. Na mwenye masikio na asikie. Hata kama leo mtu atakataa kwamba Yesu ndiye Bwana wa mataifa yote. Atakayekataa kusema Yesu sio Bwana wa majeshi wa mataifa yote. Atakayekataa kusema Yesu sio Mungu wa mataifa yote. Atakayekataa kusema Yesu sio mfalme wa mataifa yote. Saa inakuja. Ukimkataa Yesu kwa njia ya amani, utamkubali Yesu kwenye ghadhabu. Mwanzo na yote mawili sawa. Ndio wale Paulo anasema kila goti itapigwa na kila ulimi utaapa. Wakati gani leo sisi tunampigia Yesu magoti mbele zake na tunaapa mbele zake kwa njia ya amani. Wewe usipoipokea leo, utapiga magoti yako, utaapa kwa kinywa chako wakati wa ghadhabu ya mwamba mashuhuri Yesu atakapokuja chini duniani. Na yote ni sawa. Kazi kwako. Usipokubali leo wakati unakusha. Utasema Yesu ni mwamba. Utasema yeye hakika tulikosea. Mwanzo katika picha ya Makedonia wakati Yesu anashuka duniani kuchukua atamu ya ulimwengu, kuchukua madaraka yake, kuonyesha kwamba alikuwa ulimwenguni kabla ya vitu vyote. Atakaposhuka ulivita magoti yote yatalegea. Mwanzo ulimi wote utakiri utasema Yesu ni mwamba, lakini utakuwa umekosea. Mungu ndio umeisha amani. Mwanzo ndio leo tunahubiri mambo haya, watu wanapiga mateke. Tena kwa dharau mnasema. Saa inakuja mtapiga magoti na mtakiri mbele za Yesu kwa njia ya ghadhabu. Na yote mawili ni sawa. Leo sitopokea kwa njia ya amani. Na tunayo furaha kuu sana kwa njia ya amani kumtangaza Mungu mashuhuri Yesu, ambaye leo ndiye Bwana wa mataifa yote. Yeye ndiye Bwana wa majeshi mataifa yote. Na yeye ndiye Mungu wa mataifa yote. Na yeye ndiye mfalme wa mataifa yote. Pasipo kuondoa kwamba yeye ndiye Bwana wa taifa la Israeli. Yeye ndiye Bwana wa majeshi wa taifa la Israeli. Na yeye ndiye Mungu wa taifa la Israeli. Na yeye ndiye mfalme wa taifa la Israeli. Na yote ni sawa. Ukienda Israeli ana mambo manne, ukija watu wa mataifa ana mambo manne. Yote mawili ni sawa. 4 na 4 unapata 8. Leo uchumba wa 8 unamtangaza Yesu alafu leo unakataa mahesabu ya ufunuo wa Bwana. Utakuwa umelikosa katika maarifa ya ufunuo. Utakuwa umelikosa uchumbe wa mwisho kanisa. Ni uchumbe wa kumtangaza Yesu ndiye Mungu wa mataifa yote, ndiye mfalme wa mataifa yote, ndiye Bwana wa mataifa yote, yeye ndiye Bwana wa majeshi yote, pasipo kuondoa. Yeye ndiye Bwana wa taifa moja, yeye ndiye Bwana wa majeshi wa taifa moja, yeye ndiye Mungu wa taifa moja, na yeye ndiye mfalme wa taifa moja. Na yote mawili ni sawa. Mama akichukua chanda chake cha kifalme, Mungu mashuhuri kabisa. Kwa usipomkubali leo, utamkubali wakati wa ghadhabu. Amina. Na yote mawili ni sawa. Ukimkubali wakati wa ghadhabu unaenda jehanamu. Ukimkubali wakati wa amani unakwenda kwa Bwana. Na yote mawili ni sawa, kazi kwako uchague. Bwana umeelewa? Sasa tunataka kuwaona waamuzi kwa njia ya kalenda ili upate maarifa ya ufunuo. Kuelekea moja siku za mwisho. Tunaangalia waamuzi kwa njia ya nini? Kwa njia ya kalenda. Kwa njia ya kalenda. Mungu wa taifa moja la Israeli, wakati anawatoa Waebrania Misri, alitengeneza kalenda yake kuelezea mchoro wa wokovu atakapotoka kuwa Mungu wa taifa moja, ili uende kwa watu wote mataifa, ili watakatifu wote kutoka kwenye mataifa yote tupokee mchoro ule na kalenda ile kwa njia ya unabii au kwa njia ya ufunuo. Watamelazwe. Sasa tunataka kuona kalenda kwa sababu Mungu aliwapa Waebrania kalenda. Na kalenda ya Kiebrania ilikuwa na miezi 12. Na kalenda ya Kiebrania siku ya Mungu kwao ilianza asubuhi saa 1.
Watemelezwe. Haikuanza saa 6 usiku. Ilianza saa 1. Na kalenda ya Mungu ya Ibrania, miezi 12 kila mwezi ulikuwa na siku 30. Watemelezwe. Kila mwezi ulikuwa na siku 30. Ukichukua 30 mara 12, unapata ngapi? 30 mara 12 unapata ngapi katika Biblia? Ni utapata siku ngapi? Kwa hiyo kalenda ya Mungu ya Kiebrania ilikuwa kwanza ina miezi 12. Miezi ngapi? 12. Na kila mwezi wa kalenda ya Kiebrania mwezi ilikuwa kila mwezi una siku ngapi? 30. Ukichukua 12 mara 30 utapata siku 300 ngapi? Na 60. Basi hii ndio ilikuwa kalenda ya Kiebrania. Na kalenda ya Kiebrania ilikuwa na nyakati au tunaita zama 4. Ilikuwa na vipindi vikubwa 4 kwenye kalenda ya Kiebrania. Twende vizuri hapa ili uweze kulipata. Wanalimu mwana mwenye vizuri. Kalenda ya Kiebrania ilikuwa na matukio 4 makuu. Tukio la kwanza walikuwa na kipindi kinaitwa masika. Kipindi cha pili kilikuwa kipindi cha baridi. Kipindi cha tatu kilikuwa ni kipindi cha wakati wa vuli, amini wakati wa joto. Na kipindi cha 4 kwenye kalenda ya Kiebrania ilikuwa ni kipindi cha wakati wa vuli. Hivi ndio vilikuwa vipindi 4 kwenye kalenda ya Kiebrania. Na kalenda ya Kiebrania siku yao ilianza asubuhi. Ilienda masaa 12, ikatoka masaa 12 ya mchana, ikaenda masaa 12 ya usiku. Kwa hiyo kuchukua 12 ya mchana, 12 ya usiku, unapata masaa 24. Watemelezwe. Tuone taratibu tuone. Tutaona wadanganyifu walokuja baadaye kutokea wakaanzisha kalenda. Ama leo kalenda hii inatumika kwenye mataifa mengi duniani. Kalenda ya Mark Gregory. Kalenda ya mfalme wa Kusini. Dola ya Roma tawala imani. Ilipokuja na kalenda yake, wakabadilisha kutoka siku ianze asubuhi, wakaifanya siku yao ianze usiku. Badala ya kuanza asubuhi, wanaenda masaa 6 ya usiku, wanaanza saa 1 asubuhi, wanaenda masaa 12 ya usiku mchana, wanatoka kuanzia saa 1, wanaanza masaa 6 usiku, wanasema siku imeisha. Kalenda Mark Gregory. Papa Mark Gregory au Papa Mark Gregory 13 mwaka 1582 alipokuja kuanzisha udanganyifu duniani ili kudanganya ulimwengu wote, ili giza lipenye kwenye mataifa yote ya dunia. Na hasa ndiko tulipo leo. Ndio Yesu anachilia uchumbe wa mwisho kanisa. Ndio leo tunaona uamuzi kwa njia ya kalenda. Na namna gani Mungu alichora kalenda yake ili watu wa mataifa wasiongeze anwani yoyote kutoka kwenye kalenda ya Mungu. Watemelezwe. Kwa taratibu utalipata katika michoro ya kinabii ili ujue tunazungumza habari za mambo ya shule Yesu. Tulizo mambo. Kwa kalenda ya Kiebrania masika ilikuwa ina miezi 3. Kalenda ya Kiebrania baridi ilikuwa miezi 3. Joto ilikuwa ni miezi 3. Na vuli ilikuwa ngapi? Miezi 3. Ukichukua 3 3 3 3. Kwa maana 3 mara 4 utapata ngapi? Namba 12. Mwaka wa Kiebrania uliisha. Kalenda ya Gregory wao wakafanya mwezi wa kwanza ni mwezi wa Januari wa sasa. Wakati kalenda ya Kiebrania, mwezi wa kwanza wa kalenda ya Kiebrania ilikuwa kati ya tarehe 15 ya mwezi wa 3 ya kalenda ya Mark Gregory sasa, kwenda tarehe 15 ya mwezi wa 4 wa kalenda ya Mark Gregory sasa. Ndio ulikuwa mwezi wa kwanza wa Kiebrania. Na ukichukua tarehe 15 ya mwezi wa 3 kwenda tarehe 15 ya mwezi wa 4, ndio kipindi ambacho maeneo mengi ya dunia yanakuwa na kipindi cha mvua kubwa au mvua ya masika. Ndio kalenda ya Kiebrania ndio ilikuwa mwezi wao wa kwanza. Na huo mwezi ulikuwa unaitwa mwezi wa masika. Na huo mwezi wa masika huo mmoja ulikuwa na miezi 2 mingine ya masika. Ukichukua mwezi mmoja na ile 2 utapata miezi 3 ni masika. Tumeelewa? Baada ya miezi 3 kwa maana unaweza kusema hivi, tarehe 15 ya mwezi wa 3 kwenda tarehe 15 ya mwezi wa 4 ulikuwa ni mwezi wa masika wa kwanza. Tarehe 15 mwezi wa 4 kwenda tarehe 15 ya mwezi wa 5 ilikuwa ni mwezi wa pili wa masika. Na tarehe 15 ya mwezi wa 5 kwenda tarehe 15 ya mwezi wa 6 Waebrania walikuwa wanamaliza miezi 3 ya masika.
Watumelazuri. Baada ya hapo kikaja kipindi cha baridi. Tarehe 15 mwezi wa 6 kwenda tarehe 15 mwezi wa 7 ilikuwa ni kipindi cha baridi cha kwanza, yani mwezi wa kwanza, ukifuatiwa na miezi miwili ya baridi mingine. Kwa tarehe 15 mwezi wa 7 kwenda tarehe 15 mwezi wa 8 ilikuwa ni kipindi cha baridi. Tarehe 15 mwezi wa 8 kwenda tarehe 15 mwezi wa 9 walikuwa wanamaliza miezi mingine mitatu ya wakati wa baridi. Baada ya hapo kinaanza kipindi cha joto. Tarehe 15 mwezi wa 9 kwenda tarehe 15 mwezi wa 10 Waebrania walikuwa kwenye kipindi cha joto, au walikiita kipindi cha hari. Ushauri Biblia wanaita kipindi cha hari. Watumelazuri hapa. Kipindi cha joto. Ni mnalazuri hapa. Tarehe 15 mwezi wa 10 kwenda tarehe 15 mwezi wa 11 Waebrania walikuwa wanamaliza wanaingia kwenye mwezi wa pili. Tarehe 15 mwezi wa 11 kwenda tarehe 15 mwezi wa 12 Waebrania walikuwa wanamaliza kipindi chao cha joto. Tarehe 15 mwezi wa 12 kwenda tarehe 15 mwezi wa kwanza Waebrania walikuwa wanaingia kwenye kipindi cha vuli. Tarehe 15 mwezi wa kwanza kwenda tarehe 15 mwezi wa pili walikuwa wanakwenda kipindi cha vuli. Tarehe 15 mwezi wa pili kwenda tarehe 15 mwezi wa tatu Waebrania walikuwa wanamaliza kipindi gani? Cha vuli, ndio kinaanza kipindi cha mvua kubwa. Watakatifu Bwana wamenilosha. Hii ndio ilikuwa kalenda ya Waebrania. Ndio kalenda ya Waebrania mwezi wa kwanza ni tarehe 15 mwezi wa sasa ya Mark Gregory. Lakini Mark Gregory akawaambia watu wote wa dunia kwamba mwanzo wa mwaka ni kipindi cha Januari, na ujui kipindi cha Januari cha mvua au cha vuli. Umeelewa? Yeye akasema Januari ndio mwanzo wa mwaka. Siku akasema ianze saa 6 usiku. Kumbe kuna mambo yameficha nyuma ya pazia. Watamelazwa. Kuna jambo liko limeficha la siri. Ndio leo watu wanaabudu miungu watatu wajui. Niwaambia saa 6 usiku, saa 12 na saa 6 ya kwanza, 6 ya kwanza inatajwa. Mfalme wa Kusini anagonga kengele. Saa 1 asubuhi mpaka saa 6 anagonga taa ya pili. Na saa 6 ya pili. Saa 6 mpaka saa 12 anagonga taa ya tatu. Chukua 6 zisogeze pamoja. Unapata 666. Namba ya mpinga Kristo. Namba inayoleta mafundisho ya miungu watatu ambayo haikutokana na miungu ya Kiebrania. Ni miungu ya watu wa mataifa. Dola ya Roma ilichukua miungu ya Kiyunani na miungu ya Kigiriki. Yaani ya Kiyunani au Kigiriki. Akaikusanya kwa Wagiriki walikuwa na miungu mingi sana kwenye ufalme wao. Wao wakaamua kuiweka ile miungu iwe katika anwani tatu. Dola yao sema Mungu ana nafsi tatu. Nyuma ya pazia kuna kitu wanaabudu. Amina. Hawataki kusema hadharani. Dola ujumbe wa Yesu kwa moja sio utawanika. Na moja wasikie. Dola leo unamsikia mtu anakuambia, mimi namwamini Mungu." Mwanzo na mafamilia wanapiga, wanaambia unamwamini Mungu yupi? Kama unaamini Mungu wako watatu, Mungu ana nafsi tatu. Wewe hilo ni tukano kwa Mungu. Wewe unamtukana kwamba yeye hawezi kufanya kazi isipokuwa wamekaa watatu washauriane. Wakae kwanza washauriane, alafu Yesu anasemaje? Roho Mtakatifu ndio kuna taarifa gani huko? Wewe tuambie kuna nini kinaendelea? Mungu ni Mungu anayejua mwisho tangu mwanzo, na huyo Mungu wa Ibrania ndio Yesu. Baba anazungumza mbele zake. Ndio leo analeta anwani hizi maalum. Mungu wa Ibrania ni Mungu mmoja. Mungu ambaye hawezi kubadilika katika michoro. Yeye yule jana leo na hata milele hawezi kubadilika. Kwa hiyo hao walikuja na mwani ya miungu watatu. Wakaamua kutengeneza kalenda na mtaratibu wa kubadilisha siku. Ili kengele ianze usiku. Amini siku yao ianze usiku. Wakihesabu masaa 6 ya kwanza, 6 ya pili, 6 ya tatu. Wanagonga kengele mara 3. Na wakigonga zile kengele mara 3, wanakwambia Mungu wako watatu, na watu wote wanafuatana naye. Hawaendi kwenye masinagogi yao, lakini wanaabudu kitu kile kimoja. Wanaabudu miungu watatu ambayo kutokana na Mungu wa Ibrania. Kwa hapa tunataka kuona kalenda ya Kiebrania. Sasa tunataka kuona miezi ya kalenda ya Kiebrania ilikuwaje. Naomba fungua nyingine. Tuone michoro hii ya kinabii, ndio. Tunataka kuona mahesabu ya kinabii. Ili mwenye masikio na asikie. Sasa tunataka kuchora michoro hii. Ndugu, naomba ushike hii, unisaidie wakati nataka nichore ili watu waweze kulipata katika maarifa ufunuo. Naomba
Shika hivi unisomee hapa. Wewe simama kwa hivyo. Shika kwa hivi. Nataka nichore hii michoro ili uweze kulipata na ndugu ili uweze kuona katika michoro ya Bwana mwanangu. Nataka kuona kalenda ya Ibrania. Kalenda ya Ibrania ilikuwa na miezi 12. Mwezi wa kwanza ulijulikana kama mwezi wa Nisan. Mwezi wa nini? Naandika hapa mwezi wa Nisan au uliitwa mwezi wa Abia. Au ulijulikana kama mwezi wa Abibu. Huu ndio ulikuwa mwezi wa kwanza wa lugha ya kalenda ya Kiebrania. Mwanangu. Mwezi wa pili wa kalenda ya Kiebrania, mwezi wa pili ulijulikana kama mwezi wa Ivan. Namba 2 naandika mwezi wa nini? Wa Ivan au ulijulikana mwezi wa Ziv. Wataelewa vizuri. Huu ndio ulikuwa mwezi wa pili wa Kiebrania. Mwezi wa tatu wa Kiebrania, ndio. Mwezi wa tatu wa kalenda ya Kiebrania uliitwa mwezi wa Siwan. Siwan. Wataelewa vizuri. Huu ndio ulikuwa mwezi wa tatu. Mwezi wa 4 wa Kiebrania, mwezi ulijulikana kama mwezi wa Tammuz. Mwezi wa 5 wa lugha ya Kiebrania au kalenda ya Kiebrania, wataelewa vizuri, ulijulikana kama mwezi wa Avi. Mwezi wa Avi au unaweza kuita mwezi wa Abu. Mwezi wa nani? Wa Abu. Huu ulikuwa ni mwezi wa 5. Mwezi wa 6 wa kalenda ya Kiebrania, mwezi wao ulijulikana kama mwezi wa Elabu. Mwezi wa Elabu au unaweza kuita wanauita ni mwezi wa Eluli. Mwezi wa 7 wa kalenda ya Kiebrania, wataelewa vizuri, ulijulikana kama Tishrei. Mwezi wa 8 wa lugha ya Kiebrania au kalenda ya Kiebrania ulijulikana kama Kisleu. Mwezi wa 8 wa lugha ya Kiebrania ulijulikana kama Hezron. Hezron au wewe niangalie vizuri nisikosee. Yes, Hezron. Mwezi wa 9 wa kalenda ya Kiebrania ulijulikana kama Kisleu. Kisleu. Mwezi wa 10 wa kalenda ya Kiebrania ulijulikana kama mwezi wa Tivan. Mwezi wa 11 wa Kiebrania ulijulikana kama Shivan. Na mwezi wa 12 wa Kiebrania ulijulikana kama mwezi wa Adari. Mwezi wa nini? Adari. Wataelewa vizuri. Hii ndio ilikuwa ni miezi ya Waebrania. Mungu aliwapa Waebrania walipotoka Misri, siku wanafanya sikukuu ya Pasaka. Ndio Mungu alianza kuhesabu mwezi wa kwanza wa kalenda ya lugha ya nini au kalenda ya Kiebrania. Mungu alitumia kalenda kuchora mchoro wa ukombozi, kuchora waamuzi kwa njia ya kalenda, ili kuleta mkokotoo wa kimahesabu kuelekea kwenye kalenda ya watu mataifa yote inayotoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika ufunuo roho. Wataelewa. Sasa tunazipanga hivi katika ufunuo. Hapa ulipate vizuri, naomba shika hivi. Yes. Unahesabu hapa mwezi wa kwanza wa Kiebrania wa mwezi wa Nisan. Huu ulikuwa ndio mwezi wa masika. Ukienda sambamba na miezi miwili ya masika. Twende taratibu hapa. Wewe utaona masika kwa mbili. Masika moja, masika mbili. Mwanzo unakuja mwezi wa 4, mwezi wa Tammuz. Huu ulikuwa unajulikana kama mwezi wa baridi. Na huu mwezi wa baridi ulifuatiwa na miezi miwili ya baridi. Twende taratibu hapo utaona mahesabu ya kinabii. Wataelewa. Baada hapo unakuja mwezi wa 7, Tishrei. Mwezi wa 7 ulikuwa ndio mwezi wa kipindi cha baridi, kipindi cha joto. Wataelewa vizuri. Ukienda sambamba na miezi miwili ya kipindi cha joto. Baada hapo unakuja kwenye kipindi cha mwezi wa 10 uliokuwa kama mwezi wa Tivan. Mwezi ulijulikana kama ni mwezi wa vuli. Ukienda sambamba na miezi miwili ya nini? Ya vuli. Sasa hapo unapata hivi. Masika kuna 2. Wataelewa? Baridi kuna 2. Hiyo unaelewa? Joto kuna 2. Alafu vuli kuna ngapi? Chukua 2 jumlisha 2. Jumlisha 2 jumlisha baridi, joto na vuli. 4 na 8 ngapi? Umeona waamuzi hao? Umeona wanapokaa?
Muona mkokotoo kimahesabu. Wakati Mungu anawapa kalenda ya Waebrania, Mungu alikuwa anachora mchoro wake wa ukombozi. Utoke ndani ya taifa moja, uende katika mataifa yote ya dunia. Wakati hii kalenda hii ya Kiebrania, mwanzo wa Nisan, ilianza tarehe 15 ya mwezi wa 3 wa kalenda sasa. Kwenda tarehe 15 ya mwezi wa 4. Mwezi wa Ivan ulikuwa tarehe 15 ya mwezi wa 4, kwenda tarehe 15 ya mwezi wa 5. Sivan ulikuwa tarehe 15 mwezi wa 5, kwenda tarehe 15 mwezi wa 6. Hii ilikuwa ni mwezi, kipindi cha masika kilikuwa kimeishia hapo. Tarehe 15 mwezi wa 6 kwenda tarehe 15 mwezi wa 7 ilikuwa kipindi cha baridi. Tarehe 15 mwezi wa 7 kwenda tarehe 15 mwezi wa 8 kipindi cha baridi. Tarehe 15 mwezi wa 8 kwenda tarehe 15 mwezi wa 9 kipindi cha baridi kilikuwa kimekwisha. Tarehe 15 mwezi wa 9 kwenda tarehe 15 mwezi wa 10 ilikuwa kipindi cha joto. Tarehe 15 mwezi wa 10 kwenda tarehe 15 mwezi wa 11 ilikuwa kipindi cha joto. Tarehe 15 mwezi wa 11 kwenda tarehe 15 mwezi wa 12 kipindi cha joto kilikuwa kinaanza tarehe 15 mwezi wa 12 kwenda tarehe 15 mwezi wa kwanza kipindi cha vuli. Tarehe 15 mwezi wa kwanza kwenda tarehe 15 mwezi wa pili kipindi cha vuli. Tarehe 15 mwezi wa pili kwenda tarehe 15 mwezi wa 3 kipindi cha nini? Vuli kinaisha. Mwaka unakuwa nini? Umeisha. Kenya wenye wayo ngapi? 4. Masika, baridi, joto na vuli. Sasa tupande katika mchoro wa hesabu ya kinabii. Naomba fungua nyingine. Tuone michoro hii ya kinabii ili upate mahesabu kuliko moja suluhisho. Uchora anwani za mambo ya Yesu. Tunazo mambo ambayo yanaachilia anwani hizi ili watu wote waweze kupata mahesabu haya ya kinabii. Watu karibu bwana mbele nzuri. Naomba maiki nyingine. Wewe fanya nzuri. Bendera nzuri hapa. Bendera nzuri unaweza kupata katika michoro ya kinabii. Mwanzo sasa tunachora mraba. Kwa kalenda ya Kiebrania ilikaa katika namna mraba. Wataeleza baba. Ili tuitoe kwa kalenda ya Kiebrania, ili kwa kalenda ya watu mataifa. Ili kupata wokovu. Unajua Mungu ana kalenda yake leo. Na Yesu anasoma kalenda yake na watu mataifa wameshinda kujua kalenda ya Mungu mshuhuda Yesu. Sasa tunachora ndani kwa pamoja. Chora mraba wako kwanza hii hapa. Chora hapa ni pap. Hapa andika masika. Masika mkono wako kome. Chini ya mraba wako andika kipindi cha baridi. Kwa wako kushoto mraba wako umeeleza ni andika kipindi cha joto. Na hapa juu ya mraba wako andika kipindi cha nini? Cha vuli. Wanaelewa mraba. Kipindi cha masika kinatangulia na masika ya kwanza na masika ngapi? Ya pili. Ukijumlisha na hii masika utapata namba 3 upande moja. Imeelewa baba? Imeelewa? Baridi. Unachukua baridi ya kwanza na baridi ya pili. Ukijumlisha na baridi yenyewe unapata ngapi? 3. Pole taratibu unapata mahesabu kinabii haya. Unakuja kwenye joto, unachukua joto ya kwanza na joto ngapi? Ya pili. Kujumlisha joto yenyewe unapata ngapi? Unapata joto 3. Mwanzo nzuri hapa. Unaenda kwenye kipindi cha vuli. Unachukua vuli ya kwanza na ya pili. Vuli ya kwanza mlipata nzuri. Basi ujumlisha vuli ya pili. Jumlisha na vuli yenyewe unapata ngapi? Vuli 3. Kwa hiyo tugundua kwamba masika 3, baridi 3, joto 3 na vuli ngapi? 3. Na ukiweka katika lugha ya michoro ya Biblia, masika maana yake ni simba. Imeelezwa. Na niwaambia simba maana yake ni kutoka. Masika mvua ikianza kunyesha, nini kinatokea kwenye ardhi? Mbegu inatokeza. Imeelezwa. Mungu alitumia lugha ya Mungu kuchora siri zake za roho. Imeelezwa hapa. Haya, unakuja kwenye eneo la baridi. Baridi maana yake ni ndama. Ndama maana yake dhabihu. Mnyama akichinjwa, nini kinafuata? Mwili wa mnyama unafuata baridi. Kwa nini anakufa? Ukienda kumwangalia baadaye kile unaona baridi inaongezeka, ukimpata tena baridi. Waelewa? Imeelezwa. Mungu alikuwa anatumia lugha zake za Mungu kufunua siri za roho. Kipindi cha joto. Hapa ni kipindi cha mwanadamu. Yaani wewe mwanadamu ukiwa hai mwili wako unakuwa nini? Joto, hamuoni hiyo? Tai huyu hapa, vuli. Vuli maana yake ni marejeo ya nini? Ya masika. Imeelezwa hapa. Mahesabu yale ya Mungu mkuu mashuhuri. Tunazungumza habari za Yesu Mungu mashuhuri. Mungu alitumia kalenda yake hii kutoka kwenye Agano Kale. Kwa hiyo unachukua mwezi wa kwanza ni mwezi wa Nisan.
Omba ndugu yangu uje chukua tena ile mchoro niwatajie hapa. Mwezi wa kwanza ni mwezi wa Nisan. Nisan unamweka kwenye masika, tunaandika hapa. Masika ndio Nisan. Mwezi wa Nisan. Masika ya pili, mwalazo. Wa Iban. Iban unaandika hapa Iban. Wataelewana. Unaofuata ni Siwan. Siwan ni hapa. Mmoja. Tunamaliza miezi mitatu ya wakati wa masika. Tunakuja mwezi wa baridi. Mwezi wa baridi unajulikana kama Tamuzi. Unaandika hapa Tamuzi. Tamuzi unafuatwa pamoja na mwezi wa Abi. Unaandika hapa Abi. Na mwezi unaofuata unajulikana kama Elabu. Unaandika hapa Elabu. Tunamaliza kipindi cha baridi. Wanaelewa bwana. Mnaelewa vile bwana. Timu uone mchoro huu kinabii. Ambapo Mungu mashuhuri Yesu anaachilia anwani kuelekea moja wa mwisho. Unaona leo tumetoka kwenye maandiko tunaangalia maumbo na michoro yote kimahesabu. Kutoka lugha ya Mungu mashuhuri Yesu kwa naye pamoja kwenda katika mataifa ya dunia. Yeye akisema kalenda yake sio itilafu. Kalenda yake ambayo inachora mahesabu kinabii. Wanaomba Bwana maelezo. Tunakuja kwenye wakati huu, wakati wa joto, maelezo. Wakati wa joto tumeona hapa, mwezi utakaofuata baada ya Elu, unafuata ni Tishrei. Yote ni Tishrei. Tishrei unafuata na Hezron pamoja na Kishrei. Kwa hiyo hapo unaandika Hezron na hapo unafanya nini? Kishrei. Unakuwa umemaliza kipindi cha nini? Kipindi cha joto. Wataona nini? Unakuja wakati wa vuli. Vuli ni nini hapa mwanzo? Utagundua vuli ni Tifan. Unamwandika vuli ni nani? Tifan. Na Tifan inafuatiwa na miezi miwili. Wa kwanza ni Shifan na wa pili nini? Adari. Wewe unatokea haya kinabii. Utamgundua Mungu asiyelalika. Yeye yule chana leo na hata milele. Kutoka kwenye lugha ya Kiebrania, kutoka kwenye uamuzi wa taifa la Israeli. Mungu aliweka kalenda yake kuelezea uamuzi wake. Na namna Mungu atakapochora michoro yake kutoka ndani ya taifa moja kwenda katika mataifa ya dunia. Ili watu wapate anwani maalum. Watu wameelewa hapa. Naomba fungua hii. Njoo ndugu yangu. Michoro bado ipo, lakini nataka sasa hivi mshike hivi. Mshike kwa upana, yani weka hivi. Weka huko. Pandisha kwa juu. Pandisha juu. Yes. Nataka ishike hivi. Ishike hivi. Tuunganishe tupate michoro vizuri. Tunachora mraba wa kwanza huu hapa. Watakatifu Bwana, sawa? Na hapa tunachora mraba ngapi? Wa pili katika michoro kinabii. Tunataka kuona kalenda ya Kiebrania kutoka kwenye Agano Kale kuja kwenye kalenda ya Mungu kwa watu wote wa mataifa. Watu wa Mungu wale. Yesu ana kalenda yake, ndio maana unaposikia ujumbe saa 12 jioni, saa 12 jioni au ujumbe wa ujumbe wa mwezi wa 12 jioni. Yesu anamaliza mahesabu ya kimichoro ya Biblia. Sasa hapa tumesema kabisa tunataka kurudi, naomba na nichukue tena. Tumesema mwezi wa kwanza unaitwa mwezi wa Nisan. Nini? Nisan unafuatiwa na mwezi wa twende haraka. Mwezi wa Iban. Na mwezi wa Iban unafuatiwa na mwezi wa Siwan. Tumemaliza na matatu ya masika. Wanaelewa Bwana, umepata vizuri. Tunakuja wakati wa baridi, mwezi. Wakati wa baridi mwezi unaofuata unajulikana kama mwezi wa Tamuzi. Unaandika hapa Tamuzi. Na Tamuzi ni mwezi mwingi. Mwezi wa kwanza unaitwa mwezi wa Abi. Na mwezi wa unaofuata watu wamepata vizuri. Unaitwa mwezi wa Elabu. Unaandika hapa Elabu. Unaona nini? Mahesabu. Unamaliza kipindi cha baridi. Unakuja kipindi cha joto. Unaelewa vizuri? Joto mkono wako kushoto mbabako. Unakuja hapa joto unafuata Tishrei. Unamwandika hapa Tishrei. Tishrei anafuatiwa na mwezi wa Hezron na Kislev. Hezron na Kislev. Watu wamepata vizuri. Na mwezi unaofuata wamepata vizuri. Huko tunakuwa tumemaliza kipindi cha vuli. Kipindi cha vuli kinakuja na mwezi wa Tifan. Tifan unamwandika hapa. Tifan anafuatiwa na Shifan. Mwezi wa Shifan na mwezi unaofuata ni mwezi wa Adari. Utakuta miezi ya baridi ni mitatu, miezi ya joto ya masika ni mitatu, miezi ya baridi ni mitatu, miezi ya joto mitatu, na miezi ya vuli ngapi? Mitatu. Tatu mara nne ngapi? Kama 12. Hiyo ni kalenda ya Mungu kutoka kwa Mungu wa Kiebrania. Kwa hiyo unasema hivi, tunarudi kwa mchoro wa Waamuzi. Wataelewa vizuri. Kwa hiyo leo masika alikuwa ni Othnieli. Tuende kwa jibu lipate. Masika ni Othnieli. Wataelewa vizuri. Masika ya kwanza. Masika ya pili
ni Tora. Basi ya tatu nani? Ya hili. Unamaliza namba 3. Wataendelea zote. Unakuja kwenye eneo la Tammuz. Mwezi wa baridi wa kwanza. Huyu sasa anarudi. Wataendelea zote. Tammuz sasa anarudi. Wataendelea na Yefta ni sasa na mwezi wa Aprili. Wataendelea zote. Umeelewa? Umenipata vizuri hapa. Sasa mwezi wa Aprili huyu ni Yefta. Eloi sasa na mwezi ule wa Elabo. Wako tumemaliza kipindi hicho. Tunakuja kwenye mkono wako wa kushoto mrabako. Kwenye kipindi cha joto au tunaita kipindi cha Tishrei. Tishrei yeye ni sawa mwanangu. Ni sawa na baraka. Watamwona zura. Imeelewa zura. Mwezi wa Israeli yeye huyu ni sawa na Edron au Edison. Watamwona zura. Na Kisraeli ni sawa na sawa na yes, sasa na Abdon. Watamwona zura. Tunakuja kwenye kipindi cha jua cha chafuri. Sibani yeye ni sasa na Gideoni. Wataelewa zuri. Shimba ni sasa na Samson. Na Adari ni sasa na Samuel katika mishoro ya kinabii. Kalenda ilisha ya Kiebrania. Kutoka kwenye Agano Kale kuja kwenye Agano Jipya. Sasa tunakuja kuangalia kalenda ya Agano Jipya. Lisikie leo la Bwana kalenda yako leo. Leo mtakatifu unapoisoma katika mishoro ya kinabii. Kalenda yako hii ni hapa. Ya kwanza anaanza Mathayo. Mathayo anayefuata Marko, anayefuata Luka mtakatifu, anayefuata Yohana nani? Yohana mtakatifu. Mathayo ndio simba, mwenye mfano simba. Marko ni ndama, mlikuwa nzuri. Mwanadamu mlikuwa sasa na Luka mtakatifu. Na Yohana sasa na tai. Umeona hiyo? Mathayo anakaa na Paulo. Mathayo anakaa na Yohana. Marko anakaa na Martini. Watamwona hiyo. Na Marko anakaa na Kolumba. Watamwona nzuri hapa. Ndio timu ilipata. Luka mtakatifu yeye anakaa na Martin Luther. Na yeye Luka mtakatifu pia anakaa na John Wesley. John unakuja kwenye tai ya Yohana anakaa na Elia Menne. William Branham na Elia Mengapi? Elia Metano katika michoro ya kinabii. Wataona nilipata nzuri hapa. Umeelewa? Ulipata hiyo? Nisikupite katika michoro ya kinabii. Utagundua kalenda ni ile katika michoro ya kinabii. Mungu analeta na hesabu yake kimchoro ili uweze kupata mahesabu kwa kile suluhisho, ili usipitwe na mahesabu kiroho ambayo Mungu mafundisho anaachilia kutoka kwa lugha Mungu kule katika ufunuo wa roho. Wataelewa. Ukiunganisha hivi utagundua ni kitabu kidogo kifani kimefunguliwa sasa na ufunuo sura 10. Leo tuko kwenye ujumbe wa suluhisho, ndio ujumbe saa 12 jioni. Na huo ndio ujumbe wa mwezi wa 12 kiroho. Katika mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kutoka kwenye mwaka wa Bwana uliotoka kwenye lugha mambo ya Agano Kale kuja katika mwaka wa Bwana uliokubaliwa katika ufunuo wa roho kuja Agano Jipya. Ili kuchora mahesabu ya ukombozi. Ndio maana leo Yesu anaachilia ujumbe wa mwezi wa 12 kwa sababu hakuna mwezi mwingine wa ziada. Huu ndio mwezi wa mwisho wa Biblia. Ndio mwezi wa mwisho wa Biblia. Yesu anaachilia ujumbe wake wa mwisho kutoka kwenye mahesabu ya kinabii. Ili uweze kupata mahesabu kuelekea moja siku ya mwisho takatifu Bwana. Yesu anarudi moja ya siku hizi. Unasikia anwani hizi ambazo Bwana anaachilia kutoka kwenye michoro hii. Leo ilikuwa ni siri za 13 katika anwani ya ujumbe mashuhuri kabisa ya Mose na tafsiri yake kutoka lugha mambo ya kale kuja kutoka ufunuo wa Agano Jipya. Na leo tulikuwa tunaona siri za 13 kutoka kwenye mchoro wa kalenda ya Kiebrania ya Agano Kale kuja kwenye kalenda ya michoro ya Agano Jipya ili kupata mahesabu ya ufunuo. Yanaumana katika mahesabu kuonyesha kwamba ni siku za mwisho na muda umemalizika. Yesu anarudi kuja hapa siku hizi ili uweze kupata amani maalum ya ukombozi. Watakatifu Bwana, shika amani hizi. Yesu anarudi. Jumbe hizi ni jumbe za mnaso siri ya mvuto siri. Mama shuhudi Yesu anaunguruma kutoka nchini Tanzania kwenda barani Afrika kwenye kwenye tofauti ya dunia akileta amani maalum kuelekea siku za mwisho. Sauti iliyonenwa Yesu Kristo Mungu mkuu anaachilia amani hii maalum kabisa kwa ajili ya mwaliko wa watakatifu wake wote kutoka kwenye zama za roho aliyochagua yeye kabla ya kuweka msingi wa Mungu, kutoka kwenye zama za mambo na Agano Kale kuja katika zama za roho za Agano Jipya. Na yote ni sawa katika michoro. Anaachilia anwani ya mwisho ya ukombozi ili watu wote watubu dhambi kutoka kwenye kila lugha, taifa, jamaa na kabila. Sasa Yesu anarudi moja siku hizi kwa ajili ya kanisa. Na jumbe hizi ni jumbe za mwisho ya kanisa. Ni jumbe za jubilei. Yesu anazungumza na watu wote wa mataifa. Kwa maana jumbe hizi na rekodiwa kwenye mataifa ya dunia ili watu watubu dhambi, mambo ya shuhuda na
Na hii bila shaka ni Simba ngurumaye. Simba na nguruma kwa nchi ya Tanzania. Simba na nguruma nchi hiyo. Simba na nguruma, Simba na nguruma. Nasikia wimbo Simba na nguruma. Na mbona mwamba ametokea pale katika mchoro naona Simba na nguruma. Simba na nguruma chio piti tuweze kumwimbia wimbo mashuhuri. Leo ilikuwa saa za 13 kuelekea maonyesho ya mwisho. Tusikilize ujumbe mashuhuri huu kwa njia mbali ndio tutakatifu kwa Bwana. Wajinga maliko kuelekea mmoja aliyekuwa kanisa, moja kati ya sherehe mashuhuri sana iliyofanyika kule juu mbinguni. Wakati ile sherehe ya amani ilifanyika kule juu mbinguni, miaka 3 na miezi 6 ulimwengu huu utaingia kwenye dhiki kuu ya ghadhabu ya Mungu. Na yote mawili sawa, kati ya furaha na ghadhabu yote mawili sawa kwa Yesu. Kazi kwako uchague upi kwako itakufaa, kuwepo hapa wakati wa dhiki kuu au kuwepo kule juu kwenye karamu ya Mwana-Kondoo. Uimbaji huu, wimbo huu utaingizwa kwenye seli za 13 ya ujumbe huu. Itakaa kwenye anwani ya watakatifu kwenda kwenye mataifa yote ya dunia. Na video hii itasambaa kwenye mataifa yote ya dunia. Lazima bila shaka yote Bwana ameniambia wimbo huu rekodiwe uhusishwe kwenye seli za leo. Kwa hiyo kwenye seli za leo itakuwa na wimbo huu kwenye anwani kwenye mataifa yote ya dunia. Na wimbo huu utabaki kwenye anwani mpaka wakati ule tunakutana na Bwana mshiriki pale juu. Na wimbo huu umerekodiwa pia kwenye
kanda maalum za asili za mama wa Yesu kwenye anwani zake za ufalme kuelekea moja siku za mwisho. Yesu Mungu mshauri ametoa anwani hii. Bwana na wabariki. Bwana wabariki sana. Amina.